نعم هو كومور وتكو في كاو نعم جيهون داو هون داني مي كومور نعم هو كوموري جيهون داو هون زي مي كومور دو هم تو ساني زين تو سا زاكي سلام هو جيم دي فوهانو نا همي دي مي زي مغو ويا ري جان ليا را فوتور هاون رو مي زي مغو يا جان ليا سينو هو كومور ماي سلام هو جون رو هون زي هرما مودا وصو هالين وجو كاريبا ميزي لا تابوزاو هو وفوتورو Ibenge ngarjua jangilia miezi ngu tena wasani wa futuru hawema jabu miezi ngu ya rijangilia ra futuru haruma hawa ya usalamu. Wakomoro watukufu, mji hunda honda ni mwe komoro. Na wakomoro watukufu, mji hunda hobo nze mwe komoro. Ti huku memkama rilonu mjarada wahusu yesuiha ziro jimla idzihwao ifanywao mzaha itembezizi wao inusu hayanzo itarusiwa leo ezekweli zivenu ha usoni mwa Komoro na ngazi jo zidi uvenu ha mjuma ya hawa usoni mwa Komoro. Baadhi ya wasaya watuanza warika usizele fumu waruzise eunu kaidi wenri zihukumenaya rasiho wa mjarada wa Hesu Hanziro iremao mheshimiwa Athmani wa Hazani. Hamwandu. Hamwandu ori wasikie mvua risikele jua. Haukaya waharaya. Waharaya ukubalio wa Komor. Ya ukana leo imfaume utina irumbi ya wachendea. Hasaha zingiziwa ni mabwadi ya Toma Shashi. Ikaya ubu wa Komor. Ngarjo humbenu liani harmo mpango makhususu wa hatu wa hema siku ya leo yanu. Na singa rombo mnyezi ngu leo rizizime riwa suili ya wazambili wao harmo mjarada wa Hesu Hanziro ilo na Athmani wa Hazani. Wakomoro, leo muono imbika otikana ezedhoma na otikana eplasi ya hahe hadharura weyambwa humedi msaidi aliasisha nrabu. Leo mfumta anuheda kia tumu ya hahe rahani tikamangu nyamizu abule tumu inu ikome. Hawuste huo mwezi mtukufu wa Ramadhani chama limsaidie kajastahi hende harengeze dhamano siku ya leo na ewe ya rongoa harisaidia haukairikauta ha elema na ye haja harionesheze elema hizo kwezi wa utukufu wa Komoro harumale baraza la heze nrabo za hefu mtanu ikawa heda chetumu ya hairahanui o siku ya leo humedimsaidia habirilia masuala menji wa Komoro wa tukufu. Shanti na ukantivanu leo ni ya babare. Haukaya hasiha haruma masuala ya mwando, hanjia haruma ye teatre no wakati. Hanjia haruma ye teatre no wakati. Haunduye nti he shaya. Haunduye nti ho mhono. Hankua tomaya. Hankua komoreze tomaya shuhi na jana. Hankua komoro mshiriko sonyeha. Kwa uhisa hazi. Nado kana mwenje wadzaha utoliluwa unkua komoro. Nado kana mabare ngunjonziani. Habenge nsina unjia harumaye teatre no wakati ilo na humedi msaide takriba na mahamitanu rendo na tahimezia sita. Mimi nga mtongo ifikiza sina ujua ni kesunu sawa na bandhi ya wakomori leo watsorambua ya ukana wanua wika watsoka nsina na makalima ya rabo. Habenge mimi nga mjojitaza kiasa utosha sina utarajamu hauni njembani ahusu yetabiri hawa ahusu yetetre ni wakati mpangu wa huwa kazi inu ya mwa ukana ima varenga atuilawo ngaritualo mwenju wa juwa ya akibange tualilawo ya hawange kauhao sina unji harmo mnyanya wa humedi msaidie uo nga mroho hiyo. Harudi hanjar makali marabili do mjarada wahusu Ahmed Abdullah Muhammad Sambu ahusu ya mamajistra mfukare ikaya ole ongo oniso ukana ngo tayari ya ukana Ahmed Abdullah Muhammad Sambe dafanya ziro bonze. Shanti na unjo mjarada uo hauko mjarada uo. Nguona Badrudinu hae Facebook FM. Yede mbikangu no mjarada uo nguwendeso. Abo minti na unji harma opale uo. Nga muhonse na mnai. Riwasu ili harmwele suala mshinzi. Ikaya uo mjarada uo dunlonu wabo hitwa juu. Mungu mwezi ngu ni mwasulisha hausala masalimina. Nudu wahuswe lebade jimla lisingarao Athmani wa Hazani. E makati ya mwisu ya. Haina usiku husha mbade nguenjezo. Tuwa mayange tindishi hao. So ni mwa uwakazi wa zingiza Athmani wa Hazani. Ushangivu
gore mau betisela mhaimu wakati stable decrease nga zifanyi hao au kaya afuma ni ngure mwahamuda halejezi wahamuda afuma ni wakati wangu wanzo wa mlilie wakati halejezi wa furaha itanga na biti salama yode namna ni hali nzime kaungi wanafumani au kaya kahiri inge mgu hatoro meshi wakati nda ula wo wangu wavuma raha na kamungudo rema nolejeziwa yode hali afuma nazali ya remao yode namna afuma nazali ngu rema harudi halejeziwa kama simlikao haparone so utungu wa ule minguni ngarijiyo harma ezen rabo harmeze nrabo za shingwa ni humedi msaidi usiku wa leo nezenrabo za habiliwa ni mpambe wa Idrisi wa Musa weikaya oleo hende hafanywa idara shanrabo kati hana hazi shaida kwa katikati likazi watiji adibali ngutozungulia ya utodo swifu na banrabo nuhadema bani hahe no hada wajo kubali ya ukana Idrisi mwambo kweli shati bande atu rijoka wei mnaija na ikau leo kati na falikia hae itolo sokana ya hunresha hula yale ya hembaba hanyalali ya remaron habenge zenrabo za huangu wangu leo huenda Idrisi Musa huenda kana mbidi jisao Ibrahim ya Yunusa nono hito ikono kono uangu wawika wakanza warengo mjarada unwa baba iso wako mori wakasababu baruani razida nane frokome ya deno nikana mbidi jisao Ibrahim Ainusano. Nana Idrisi Musa ikawo, wanu wanu ikawo, watuali izwa ya kana ngebidwe mjarada unu gabili, ili mdajezo wanu wana ingo ni, haukaya kwele zenongo zumba afuma nazali. Zo kweli, sheika wadu hanza wazishansho sonu wa kumori, mkini wanje balbala, haswa tani halmwe guvorno mayuyo uyo, haukanga wanu wajo wade ulo nafumani, wanza wafanyi taratibu za mapinduzi hauharaka, wahenta afuma nazali harmo uvumzi, asibabule suihanziru yalo niyo. Eze versiyon di zungaribu wa komor, ili mjweka ya numa jimbre nzangrabo, ika watuwe kanta utuambie mabani hao, ika ongo obumasiwani, hautuwe watami zangrabo, harumweje tuwaza hao. Hamon, humedi msaidia leo harumwele baraza, la mawakala la heze nrabo, hamba ukahiribu wa komor. Hauzisi wakana rijuwa hanza rijuwe, yesui hajimla, iremao afumani wa hazali, isafara rizamba wini, humedi msaidie hatehe. Loti suala humedi msaidi wako ubidi utehe. Lo suala la msina de yaka ubidi le uli benudo wako mora wakaya. Lo dele suala yaka uli hafilishu wako mora na wo. Ile suala wako mora mwali rambu wawo. E humedi msaidie hamba hingibu wako mora. Hamba afuma nazali. Ngu simbuho kiasi ya utosha kangu njuhu hazinira ngu sane. Hata sane za masihu. Habenge rikubaliana. Ya ukana leo ye guvornoma. Rikansi rikubalia na ukana ngeibidu wa fumani, yende ya fanyo uvumzi Maroko. Eee, wakumore. Na mweshele zora mbaja. Na mweshelele banga nuranga na dasina walaja. Na rula takriban ya ntihunda na rurendao. Wakumore. Ngarejezao. Humedi msaidie. Mkalimani. Wahele baraza la mawakala. La heze nrabu. La heze mfumtsanu. Hambe na mnani. Hamba. Rijari hungu ya ukana. Mwishimi wa afumani wa hazali. Ngusimbuho kiasi ya utosha. Katina wakatika nguvu mmo. Haukangu njuhu hazini rangu sane hata sane za masi. Hata dokera moporo. Kwa jomba afumani ututu alianti. Shautu ngutuali arende nae. Sha rikubali kangu simbuho. Rikubali. Akakweli ngusimbuho. Yoti nyangu. Hototuali adu wana wakomori. Yoti nyangu. Hotodo uwa yekaza wangungabo. Yoti mituala amishashi. Ngariste hiyo. Shahumedi msaidie wawe hanywa haho leo. Wede wazamba ukana mkansi kikaosha guvernoma bada mwono afumani ngusimbuho hakuu mwono aula ya ukana yenzahe Marrakesh na Rabaa yende ya lelavi dene mbumushe nemwa na hahe uloyo. Shanga mumakali maikea ulobu wa komori yo ujua urongo ulo kiwanzi si ujua rambave deti rifama ni mbumushe si ujua ramba promu rilifama ni mbumushe. Si ujua ramba mnanziwa, rilifama ni mrumshe, yao makaulu propro ya kitwaifa ikawusu ujo ya rumi. Baile humedi msaidi hakavoma na nizo ya kahamba buwa kongo. Idrisi Musa na Ibrahim Ainusanono kana mbidi jisao. Wazone sauka hindi, wambe mhuwa hedaula, hende Marrakesh na Rabaa, haka henda wakilie komori, haruma mkwansi wa utwalia akiba, no ulozi, na mwongozi njishu hinajana. Izo Idrisi Musa ya zambabu wa komori.
izodi zo Idrisi Musa ya zamba ya ukanemu nwaheda ulange Maroko harumamu konti usanganyao baadhi ya nti hautwali ya na urashawiri tiba hafumana zari ngutwali ya nti leo humedi msaidie alias Shanrabo hajazi hakiki shuwa kumona ukana la hafumana zari ulaka jakenda wakili ya nti ula msafara wa hahe bidhati rarudi rautwali ya Beiti Salama ya ukana ngeibidio ya manadamu gende ya vumu webangu singuho haku Shele kaulu la uvumu wa Buhumedi msaidiye, mkinu wanani ile kwa jashina walio, shia Mwenyezi Mungu ariba hikma, riele wa zaidi. Jode manana bukana lewe fitisho zioni, haukaya msu amini ya ukana leo. Humedi msaidiye nga msifoka afu manazali ya mru urumishiho. Njaporo na raisi harumansi, yenda harumansi nda haya iho ya lala bahi, ya tsodo la gonzi na ntede, harumansi hundada rufuka riza kamili, ariwo raisi wa daula. Awele ya wakana le kalima, wakauli dhumani ya ulambe wakana leo rikubali ya nakafu manenda vumwe, rikubali ya wakana le kalima la kanzalamba yao, sha haustehi. Ye fonksyo ulo niyo, haustehi usalamao hayanti kujatutwa wakana, yeshuha ya hemu hae daula, yende na ufanyanziru, rikubali ya na Beiti Salama wakana yende ya fanyeswe, harmenti ya Maroko. Yoda namna boku madi msaidie ani yoda ina tafsiri na ile saukana le mtu jo kambanzi hamba vedeti shaka vedeti ti vedeti ola mtu mzade do vubu lo harwa e refre hauri tumaini ramba ukana nzi wananzi wa ola mtu mshade uvubu lo sha makalima proprio ya ki aswili ka usivorumia amengele e ka madi msaidie alias Sharabu haone saya ukana rikubaliana harwa ile dingizo la Beiti Salama ya ukana fumanazali yende ya vumwe abwe termu ya kautawa yao yemo ashwili ya yao ijojwa ikenti ikari kubali mruwa ringu wa kilinti yende ya kenti ya chola mabonobo na mapomura marakeshi na raba abwe yele wakana wa mvumu wa kautafsi wao abwe wa yele wakana afumanazali haremeshe haki ya sautosha yende ka ufanya zihiro harumenti ya maro alhamdulillahi rabbil alamina buolewe ya mfiatishwe zioni buwakomo Karijaka ulinda umedi msaidi ya jarambe ukana fumanazali hende haka utoto uwengwe. Njaka na tuwa manizo. Sika humlinda ni mpuse ya rongwe hatafsiri kawa wakomori ngarikujari wa tafsiri ye tafsiri ashwili ya kanza izani hanihe harumwe makaulu ya kambani umedi msaidi alias Sharabu. Leo wakomori muishi ya izo umedi msaidi ya zamba. Muishi ya izo Ibrahim Ainusanono kana mbidi jisawi ya zamba. Harenza urasi. Hamba ukahindi, hamba fumanazali haka wakile komor, haruma mikuonti, na utolia nkibanti, neledima, no ulozine hawa. No mwono usoni wa hensi, izo Idrisi Musa, na nono, wazamba, kabli ya umedi msaidi ya mora mchaidani na kaneplasi ya hae, hamuda na kawiendesa. Hakati kaneplasi ya umedi msaidi ya hamuda, tiyende sata leo timpara haja, haja ni unganyiziza. Ema kaulu ya umedi kajafane na Idrisi. Kajafane na Ibrahim Ainusanono. Awi. Ai. Unusimjara na rijo ujwa rutile na mnainu rutabu se rutiliye. Unusimjara na rijo ujwa rutile na mnainu mjara na ikawu mimi nga midhomana nga mujuo. Laisa kiasi. Nane suiha na mna ya lembelea. Tina ujwa utilia. Yede manahata. Maenda maona Idrisi ya fotu haula jamba kawakilinti. Leo aliasi humedi msaidi ya Sharabu. Haja haraza mbuno mwanze, amba fumanazala karuma matembezi marakeshi na raba. Watoka wa istari. Watoka wa istari mwelamiri haucheke msi. Hakubaliwa. Nostiju ende ya lelavi Maroku, haruma mfumo. Wenda, mfumo wakamili. Witi mbanzi, harishimu hito shatende anti. Haribe Beiti Salama wa mkubalia, ende ya deze marakeshi na raba. Yende haruma mavule Maroku. Izo wakumwane wajwa kubalindako. Wakumwane wajwa kubale. Wakana fumanazali wakenda haruma majosho Maroku. Kuteka haruma majosho. Tumabewa kukamwade. Umedi msaidi haja leo hati hareze mbunobo nzebu wakumwane. Hareze mbunobo nze. Habari kubalena afumani. Yende Maroku. Yende ya vumwe bangu simbuho. Sisi wananyi lego umedi. Karitsura mbaya. Karitsuenda chacho, karitsufanya sione, umongorulo nuo, ankilinge hikma ngebo humedi. Hehehehe. Ayi, ankilingu fanyo hazi bo humedi.
hawarielewa. Rudi ngaruhu shukuri yao. Gona unhabili ya ukange bidoto ambu wako mwereze. Kwani? Waja wa zamba. Shaku jazibenuwa. Leoti jani tafsiru wako mwana kukana. Baiti salama. Sawa kubali ukana fumana zali. Hendaka inafanyi zihiro. Haya bo baiti salama wakubali na ukana. Yeshuha ya fumani. Ndiyo nziro. Harangele kalima na ukana afumani. Ngusi mbuho. Wako mwere na mishese piyeshi mbili. Na mishese piyeshi mbili za mnamba ambaya zitraya bo bwana humedi. Kumsaidi ya alias sharabu, weya dhaminishuele baraza la mawakala la heza nrabo za heza mfumu sanu. Hatie na mnai, na mangale mna ngubu ya tia. Afumani ngunju hazini saane, ata saane za masiku. Abungu leme wangu simbuhu ya ankiliha. Abungu leme wangu simbuhu ya ankiliha. Rikubaliana, kimkuansia wakana afumani, yende ya vumwe. Kwa buhuma, rikubala na ukaya lewesha itashanti, shedesha vumwe. Yabu mkomori hajuelewaje yabu. Mkomori hajuelewaje ili kali matrafia na mnavyo. Jame, relewa. Na mshukurio, hakano wako mori, wajuele wakana unuti mjarada wa mzaha. Nanda kwa ikawo leo humedi msaidi hazamba ya ukana rimkubale andafanya le zihiro harumwinti ya Maroko. Nga rejiwa masiwani. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hawka ya wakumoru wandiso benua. Wandiso benushiwa neze kweli wakumoru. Nga rejiwa yabili. Yabili rifunchiwa. Ilije lunganyi zizi ya ukana. Karturuha humedi msaidi raha. Jere jarumu upandu wabili. Upandu wabili. Umedi msaidi amba ukana, engonzo ushangai ukaya suiha ya fuma nazali kaitinjema. Hawa katika humono harumwele baraza la mawakala la heze nrabobanu. Humono hasibosa harumwele katikati hanjia. Afanina mnaini. Sasa ingarisi sana ni duenda zahe. Umedi msaidi uwa fanina mnaini. Naam. Ngaruhujibuo ruhambia ukana. Ye mkomori sanguelewa ukaidi wa hitwani wa afumani. Nguelewa mjikazo wa afumani. Nguelewa ya jitahidi ya afumani ya mzomni kenitoma ya ukange eno kati. Zojitihadi pia. Ya mzomni keni. Zojitihadi. Ya sacrifice. Hebu hainu naswara. Afumani kujikazo. Ili ya mnikenitoma ya. Ya ukaya ngei. Shakati. Baizo wazonesa ya ukana, humonasi ya rume katikati, karna uransureje, iho wakomoriwa unapia. Doifere hula ya danguha ya remu, mema kuzambo wonsi, nohende mfuni, dakika kumeri mwono, hakato haha wato mdu haludi sena mnaye mjimfaume mkata. Hakato haha rume dakika kume, badahare mema kuzamba ifere, hadangusha ifere wala, buhumedi msaidi. Beti salama kamjambe suyo hafuma ningionziro, Mwamba kwa zajiri. Mwamba kabati, rie na sinyale, RAS. Ruzi sabeti salama jai huomba, RAS. Rie na sinyale. Rikubali. Dakika afuma ni hamnika nitoma, hakamso barazano hae. Hadwadi somuwe na mnei nuji mfumi mkata. Fatuhuha roho mwagwa ni hula. Hampara mzwa kari rejei. Jwe mbabimu, mzwa haka nza harai. Harumizwa mwa majima hili. Abo ngaranzoru unganye na daba buwa kumbo. Ngaranzoru unganye hasiba bude malezi ya remafuma ni harume witiri, harume msihiri wa itana ya mjini. Bobe. Karijaba fuma ni hafia harume msihiri wa itana ya tijamu mambeo la dobi ya kaweda. No. Afuma ni hatuare masawa no suku ya remaifere ya hundi hamvuni, ho majilisi ni arudenda na ngusho majilisi ni hula rwana ya lawa. Afumani, hadangu harume witiri, harume msihiri wa itana mjini, hobe usiku waja na harume witiri ya hemasi hubwa kumoro. Ike yao, iwahi hafili shabeti salama. Shaba mzo asagwa unokana o wade wa mrema yao, wati mjeni na afumani haukaya, nda unu ambao do pambafu. Unu wade kawa hali hata wanwado chwa hirizi. Nga wanwado fungo hirizo makapwani, nga wanwado fungo shiuno ni hambade hamanda yuzu. Unwa mdanguho.
Abinge hema leziare mafuma nazari. Ikawe jiburuliwa hahe. Dr. Ali Muhammadi wakatinda wawwe ikaw blije wa suli harmomsiri wa juma wa itaraya. Bahada ye gardo presidansi li afuma ni imtia mbingune na mnayu ni mshishilia. Dr. Ali Muhammadi wede mbriya kenda ya diriki. Afuma nazari wede tobibu wa hahe. Harmomsiri wa itaraya harmomwitiri. Mwono afuma nazari ya kabeti salama leo. Hawasuli beti salama na wale mwani malezi jana. Imasihu hadangushia harmomsihiri wa itzana harmwe witiri. Kazi jambwa. Zokartuli na beti salama jamrambie. Eze darubini neze ramliri remao. Zozari hatima nugo hakiki shuwa komori. Yesui hayafuma na zale na mnayendawa. Leonga mjombia humedi msaidi yefaraha za kindani za kihatu. Ngamjombia yo tarehi. Ne damu ya kihatu rans. No ili redevelope harma yemada yobu akuma. Nga mjwe na mnayo. Ifami ya fumani ya hubaeni yohambwa de famino jimba. Yo itambala mahala huinje famino jimba yu. Izofara hazakindani shangyo wajibu wakatokana leo ritowe ya mifano. Nezedarubini nezeramli riziremao. Nehara arane letora morilonuo. Gibilio leo. Housa wa wahe komor. Hema habaha tune komor. Rikadimie rahanziro zejaji. Ani ababa haluwa barua. Nilanzishia yu emuftora ya komor. Nilanzishia wa wasiasa wa komor. Nilanzishia yu mavomana wa komor hoji ndufu hao. Yaukana. Kaitina budu mtowe ze faraha za kidani za kihatu. Shaho usalama wahe nsi. Gebidiyo leho, nge bahati, nche mnangubu harmoa, ompade uu wakwezu wakomo. Bahie fami ya hubaeni ya fumani, ya rizingiza, yu hamba de fami no jimba. Buhumedi msaidie muamio ujalo uhomo hao mtu uzijua. Bahie fami no jimba ya hatu, e fami no jimba ya hatu hiyo, harme statistiki, si wanazija na roma na honi horatuali wabaya hatu wakayabu wabira, harume damu ya hatu yiyo, harume damu ya hatu, buhumedi msaidi, ababa hanga mparo, yoko vukaso generali ya betisalama msengeleje mwishie, mbafara hantiti ya ndani, nizijuwao, rarudila zifanya mtuala kindani, rijuwao, hena mna yefamino jimba ya kansi. Rijuwa umambiani mbabitite zefaraza kihatu. Hama stehi. Bahe, amwezi saburatuali ya fumani, woye lora isi wabandhi ya ikundisha waluko mori bahi woyi woyi hapuha haruma ye no jimba umedi msaidi ya ishi yano bahi wabaya hatuwa ntipia wabaya hatuwa ntipia hawa umuri wa hatuwa uheya mwezi fami zosi heya umuri wa hatu ekari wa sulema hamegomira ndaro. Kende mahamego miranda na mitamu, si uhimidia mnyezi mungu. Zofa mikao ziheya, mamunga bufa mikao zihana wade wa sukari, mamunga bufa mikao zihana wade wa tasyon, bahime ngoni mwa ezi saburare maharwefa miyaki hatu ya nojimba, yorari ya ukanade urika ni mbae hatu ya depase mahamego miranda na mitameka wa sule mwengu mfukari, abonge idoro. Aniyoti yaibu, wakaizo mnyezi mgu darijangi ya nefami ya no jimba. Gari juju waho. Jabu ya ukana rikana wazi wa hatu wa njiwa heno jimba. No watuenda za waharumwe na hayo dema na randara fanya zisa bura unda ukana. Si huenda za watu wa mwema hamengomira ndaru na miraru o wiji watu kari wa sule mengomfu kare. Izo zisa bura zifanya. Ikayaunga wadamu nzima na fumani, denamina yu mengonweze mbade tena wa hafa mnyezi mgu na warahemu. Umbo wa hankabu wa lala. Hawkaya mdujua. Uwala muho guharu mwadongo zima humuwa mwando. Ukana nyongo mzima ukana sukari. Kaitia la maukano wabaya hatupio oto fanana na fumani. Hawkawa kwa jatambari ya daula. Shia wako wenda mbio za kisawa wateze riziki za kihalari za hau wale. Nyezi mgu hawatamani. Hoji mbifuwa hao. Shia mengu ni mwema baade nomfuwa hao. Zome ngonu masi nikao leo de mana namba ukana hewe.
Jode manamba ukana hewe. Leo ramba ukana ritamani ranzihe tariha mwezi. Ezi alama ikawlo waba ya hatwa mwefa minuwa jimba wafanizo. Ikawa wenji wakaufa kigwanzima. Yani tasio. Sini. Ikayao yode namna mnezi mbu ya tamani haruwa ya no jimba ya hatu. Lilawe. Karijare mwaduwa. Karijafa hahitima. Karija ya minazini. Cha mnezi mbu hatamane ukana ya famia no jimba. E mahamebo mirandaruna miraru. Ikawa rifanyesha isaburi hungu ya ukana wenji wa hatu wa waba hatu. Baheze mbade ikawa duwala wade namna yo ikawa leo. Ngamzitu humu na afuma na zali leo ya makati ya misu yanu. Yode mana rombo mnyezi mkwa kana hewe. Zenongoka zitinyangu. Zenongoka zitinyangu nwa komori nga mwanzo mzifanya mzaha. Wanuwaba ya hatu wakayabu wa hafa. Waku wajaka unumenti. Waku wajaka na statui harumenti ya hatu. Yode mana kana kaitina abudu ni mwambe mfuwa hao. Chia mtu kanza na beufuma nazali uo. Yedamwa hahede nojimba. Nenojimba nga monobandhi ya ulamu ya milamu. Ikawa leonga zifanya nao. Na msafara. Kabili ya hema wade maziro ikawa ya mkalanti za hasibabu. Deze hitima za huwa komori. Umdanguwa mwinji mwinji uo. Ema na leo zinkofu manichida. Dabwekana leo nga haruwa matuabibu ya daraja ya juu. Chua baya hatuwa wakardaka na nchida na maliza. Wakana leo wafanye suwa za Hindi. Na Maroku. Na ulaya Faransani. Na lapitali za daraja. Chenga fuma ni wala hatuwa mjini. Haka ulima, ema badianuwa wahi mparisa, shikeza hezi isa hale. Chale onge na mali, haukaza mfiyo za tajiri tisa wana za masikini. Wanu masikini, mrujo uka mbademano, uka lioni feya hoa, masikina chotofe mfumdaro uka ya, kajashida fanya maziro, istikiri baba nukweliha na mrombo ufahari. Shamali, na utuabibu, haa, mali na utuabibu zonda hazinku, zona zinku ikao leo, haina mbu muzitualio, ya tualie, hena mna ikao leo maugu ye gabiliwa ni mabwade mazio rafane eze son. Habenge, zome ngoni mwa, mpaisa analizinti tikea oleo, gamjorudini zi gone saona benga mzikomeo, ya ukaneze mbwade leo tsena zisiwa fumani, gazongo fani hana sawa na mbwade ikao leo wabaya tuwa hefa minojimba, wakume luazo, na weze mbwade hizo tsena, deza kasababu mshinzi tena wafarikishwana na dunia ikawa Mwenyezi Mungu tu arhamu ya walazimu wema mabano ikawa duwalio kwezo wa Komoro watukufu dokana sanza ni kemle hama ya masu ya leo ukayanti nafa ya jafumani ngao sui haitwenje marono ro sharika ukazana ili rinishuwa Komoro, asibabu deze ele marazi parisa, asibabu denami na haina usikuhusha, yesui hayafuma nazali, ilo haruma matembezi, wakatingu gamachi, wakatingu lejeziwa, erenge zopio wa Komoro, mwutajifu wa ukana leo, wazijue, hena mna yesui hajimla ikau leo, ngeire mao afumani wa hazali. Habenge tijome ya kuzwa Komoro. Ritsende hule. Okaya. Rikanza rikazane. Shanga wo. Utangabi fuwa. Wajitamu kawano hanamna ikawo yesu hale o. Bloni ibimao. Ikawo kaina umru husu nishinde. Nendele hule. Vengiri jomba resamhilane. Akaya jikari tanga nyana madara kanyobamu. Shaina mna ikawo nga mono yesu itasuya he hawa. Na wumi minti na uri yaka yoti aibu. Ika mwana damu katina sui hao mwomba Mwenyezi Mungu. Ya hongro unono. Ya aibu dekawe shiumbe. Wanzo uzihe wade. Jafuma nine shenku di shahahe. Wanzo uzihe wade. Watu ritu wabanafasi. Ewe nge. Genjoko uka sababu ya ukana ntishinde. Na kaza mjuma vano. Asibabu denamna ikawonga mwono yesu ha. Shadu ukana ri. Uru diri kumembabi titi. Uwa Komoro. Kabli ya ukarizie, leo mzishia, hema shishwa hanyu, ukarikana versi yombili, versi ya handa baumbe wa sawa kamba fumana handa wa kilienti, haruma hazi,
leo medi msaidia zone sandro ya ukana wodu wa tamani afumana zali ndi harma vule linu lambwa ujosho haya boru sanzarambe mdezo harmwensi ya Marok shawa kumori leosa mkubali ya ukana afumana zali ya harma zihiru awa wahangari lindi yao awkayanga bo razi parise masuyanu shara hakartino hakikifu na sika sanzari babate ngemi kini harma muda utuhale Hena mneze hali nziro ziri mwathumani, ijo kiri ya rudi ya kauhe, ya rohe ndo mwanze. Shara hakar tu uhakikisha, upande huo, hauka wajumbe habari wa hatu, wari hansaruma pwede nturugatif, pwede nturugasyo, warame ukana, na mstahamili, hauka nga renda ufiane, rendera juwe yendi, ye hakubali, yengu pulihana shewa sibabu nizu, Mumhabilio mumsafanya harumwe rezo sosyo, harumwe le bade ziro. Hawa katika wae wae, sahili wakana kaitina abudu, yase ukaida kuwa kumaru wao, eze kweli sazi wabenulia, nado mkose fato darasa ni atoshi nda huenda, jana kanza isai enda harumwe witiri, hende handa mbusha iho, hembawa, hende handa mbusha harumwe witiri. Haka hakanza enda fanya ese, ya hejuma, Henda hungukana mkini, abenge sisi nga linda we juma ija uwa kumwa, maudu ya hoa. Nga linda we juma ija o, rione henda mnathuma nazali, ne mitwala aifanyao, henda mnajujika ujitarisha, henda unesuwa kumwara kukana yesu hangyo yabo, ili ya labi uwa lukaribu nae nane mawari ya hae. Abenge nga rikaza ubanu, karusuenda hule, wakari mwameno kane zi hali kazinao ni stababisha, ni endele mjuma banu, Ngamunu hawa zibadili hao, abenge kairi, richetali kiwana watosu kwa maudu, rudire nde harumu wajunguwa tena, rijuwe zjoshelewa, rijuwe yesuiti, ya hema lezi ya mrema harumu sihiru wa itandaya, au kaya isharibi habanu, doso kahujari unge mhono, bada humedi msaidi hazi hakikisho wa komore okana, kwe lafuma nazali, haroha, hakenda fanye suwe harumu enti ya maro, venge rishukura mnyezi mgu, au kwa komore samadiso rambuwa, Wadi sotanabahi ili wadi ziru ikau leo, gali tembele yao harmwezi ungo za mheshimiwa Athmani wa Hazali. Yami kata mpaka dabo, narjuna na mwabarna majiza saya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.